Guys, imagine 2024 is the year. Guys, ebu imagine, me I'm telling you, guys! Imagine to make up a conference hall, up a Lake Naivasha Resort, from morning to evening, tunalala, tunamka, tunarudi conference hall. Wow, amefanya makeup sangapi, ameenda huko, kufanya vitu zake, zitu kiumia hapa. Ata mi ningekuwa job kwa kuingine, sini mwana job, alafu sana nimekam, kupatia watu wangu psych na motivation, but nasikia waki tuwami. Panga, you guy, my guys. Sema pointer. Inaweza. Yeah? Is that upende ama upende? Upende ama upende. 2024 in it. Eh? So tunachukua tea break hapa. Lakini mbona mjaoda kitu ya kukula? Richie, kitu ya kukula iko wapi? Umekula ni tumechoka. Tumeshiba. Umechoka kutafuna? You guys, Alenari is taking care of us pretty well. Nataka tu nijue, mimi ndio nakupotezea vibe. Mimi ndio nakupotezea vibe. Kindly, yeah? We are focused. Kindly nini? Even me I'm focused. Nasikia watu wa Lake Naivasha Resort wanasema ile focused tuko. Hata watu wa corporate wakikuwa wangi focused hivyo. Oh, kangi. From morning to evening. Hapa nakwambia vichwa tu vichwa zimeja creativity. Moro mo. Wanasema yani watu wa corporate wakikuja hapa makampuni ati most of the time wanakuwa kwa uwanja wanakuja 1 hour wanaongea alafu wanaenda huko kucheza. Wanaenda kuona hipo. Wanasema hawatuoni hata lunch. Sisi kazi yetu ni kulala kuamka. Captivating. Captivating. Yeah? Baby girl. Baby girl. If you know, you know.